Usipojua hiyo serikali jinsi Mkisii alijua through Nyachae, bado utahangaika Mjaluo. Mluya usipojua serikali ambayo anatembea anajua, anataka kuwafunua nyinyi macho yenu Waluya na bado mnawapinga, mtazidi kuhangaika Kenya. Kuna mtu anatudanganya. Wajaluo kuna mtu anatudanganya. Mluya kuna watu wanatudanganya. Tuamuke. Tuamuke. Mluya na Mjaluo tuamuke. Tusipoamuka kuna watu wanatudanganya. Wananona, wanakuwa tajiri ya kupendukia. Vijana na wamama kutoka Luhyaland na Luhya Nyanza wanazidi kuwa maskini, fukara, oeai. Nataka niwaambie vijana wenzangu. Vijana wa taifa la Kenya. Ndugu zangu, vijana wenzetu kutoka Luhya Nyanza, vijana wenzetu kutoka Luhyaland. Ndugu zangu, tuache kutumika na governor yenye ameshindwa mwenyewe kutatua tatizo la mama zetu hapa Nairobi. Vijana kutoka maeneo ya Luhya Nyanza na vijana kutoka maeneo ya Luhyaland, tuache kutumika na honorable governor wa Nairobi kwa ajili ya maslahi yake binafsi, yeye mwenyewe kufaidika kama Arthur Johnson Sakaja. Wakati mama zetu wameshindwa kupata dawa katika kwenye hospitali ya Mama Lucy, Bagathi, Pumwani, Mkuru Kayaba, Korokocho, kule Soweto, kule kwa ndege. Lazima tukue na akili ya kutusaidika kama vijana. Shilingi 1,000, shilingi 2,000 haitabadilisha vijana sisi Wajaluo. Wacha niseme nitoke. Hatuwezi kuwa goons for hire. Wakati jamii wa Kisii wananunua matatu wanawekeza kwenye barabara, tunapanda magari zao tukisema sisi ndio wenye pesa. Ikifika siku ama jioni tunajiweka makalio zetu katika kwenye katika kwenye zile viti yenye sina taabu, tunakunywa pesa ambayo tulipewa ya goon for hire. Ni siku gani tutajifunza kama vijana Wajaluo ili tusitumike na wanasiasa, ili tusikue goon for hire? Hawi sure you uwezi pata Mkisii kwa jambo ya upusi ambayo ilifanyika jana kule maeneo ya jiji kuu ya Nairobi. Uwezi pata kijana ya Kikuyu akifanya upusi yale ambayo ilikuwa inafanyika. Ukipata utapata kwamba aidha yeye ni mwanamedia ama yeye anauza bidhaa. Ndugu zangu, mtu anakukabidhi shilingi 1,000, ama acha niseme pesa mingi zaidi, shilingi 2,000. Hiyo ndio pesa ambayo najua inasapeana zaidi, 2,000. Kisha anakukabidhi fimbo ya jembe ya kwamba unalinda jiji. Unalinda jiji yenye mwenye biashara ni Mkikuyu na Muhindi na Msomalia na Mkisii. Hebu jiulize kijana Mjaluo, wakati governor ambaye anafaa kukupea tenda ya takataka amepea mtu from Uasin Gishu, kisha wewe unafanya maandamano atuna protect jiji. Una protect jiji gani? Mwenye mali wa Nairobi ni Kikuyu, Mkisii, Muhindi, Oria, Mkisii, jamii 5. Yenu iko wapi? Mali zenu ziko wapi baba una protect? Ziko wapi? Una protect biashara ya mtu ambaye yeye mwenyewe ameamua kwamba anataka haki tendeke kwa ule Muthuriwa ama ule mwenda zake Robert Omondi Ojwang. Kisha chukua 2,000 kabidhi Mjaluo na jembe, fimbo ya jembe. Chukua shilingi 1,500 kabidhi kijana Mluya. Shilingi
1,500 na miti ya jembe. Kisha anasema kwamba ana protect Sakaja, ati Sakaja Mbwekse, Sakaja ngumi mbili. Ngumi mbili na mamako, wewe mwenyewe unasema ngumi mbili, mamako anaenda kukufa kwenye hospitali kwa sababu dawa hakuna, madaktari wamegoma, nurses wamegoma, masini ya kansa haifanyi, maji haipo kwa muda, jiji ni chafu, magonjwa yanaenda kuzidi, kisha mabarabara ni mbovu, mke wako ama dadako akikimbizwa hospitali atakufa. We must to stop nonsense and madness. We as young people from Luo-Nyanza and the Western region. This is madness. Bwana, mtu anakupea bangi na pombe, anakuwekea pikipiki yako mafuta ya shilingi 1,000 na jui kama pikipiki yako haina insurance. Ikichomeka jinsi tuliona kwamba jana ilichomewa, sasa ni nani anaenda kudaiwa? Kwa nini ulipeleka pikipiki kwa maandamano? Maybe ni pikipiki ya mtu ambao umepewa ufanye naye biashara wewe. Kisha unaona ya kwamba shilingi 2,000 nimepewa, hii ni pesa mingi sana, nikaweka mafuta. Mnajibeba kwa pikipiki zaidi ya watu 5. Sakaja ngumi Mbwekse. Sakaja ngumi Mbwekse badala kupea tenda ambao unaweza fanya takataka, akapea mtu yenye simu na Nairobi. Kisha nyinyi mnakaa kwa mawe, ndio mzidi kukua bei rahisi, ndio mzidi kukua bei cheap, ndio mzidi kukua bei ya bure. Kisha mnapewa bangi, pombe, miti ya jembe 2,000, muende mvugo. Revolution inakulanga wanawe na itawaramba mandugu zangu. Sitaki ni wadanganye. I came from Luo-Nyanza, but ujinga ni mingi kwa wanasiasa wetu. Ni wakati sisi vijana kutoka maeneo ya Luo-Nyanza tubadilike kisiasa na kimawazo. Kama unataka kuwa tajiri ya taifa la Kenya, anza kukuwa na mawazo tofauti. Kukaa kwako kwa nyumba yako aonyeshi ya kwamba wewe ni mnyonge. Kufanya na kinyume na yule mwanasiasa anataka aonyeshe kwamba wewe ni mjinga na hutakufa njaa. Babako na mamako waliposhiriki ngono wakasaa wewe, wakakulea, walijua kwamba Mungu alijua utakula. Mungu akuweka kwamba wewe kuwe guns ya governor Sakaja, kisha yeye anakula manono, wewe unatumika. Ndugu yangu, hebu pige hesabu. During maandamano ya Odinga tulikuwa naambiwa ya kwamba Nairobi inapoteza bilioni 2 kila siku, 2 bilioni. Hiyo ni pesa ambayo imeshinda nchi ya Rwanda. Hiyo ni pesa. GDP imeshinda ukuaji uchumi ya Rwanda. 2 bilioni na day. Jiji kuu Nairobi. Kisha wewe kijana, wewe ambao unaona kazi, wewe ambao unalipa nyumba ya shilingi 700 kule Kibira, Kariobangi, Kirokocho, Madare, Mkuru kwa Yaba, Mkuru Karuben, kisha unaambiwa ndugu yangu, wewe kuja nikupe shilingi 2,000. Unasema hizo 2,000 ni mingi sana, nikirudi kwa base jioni nikinunua jaba ya 200, ninunue soda ya shilingi 200, kisha ninunue bigiji ya 50, hiyo almost ni 500 imeenda, umeweka na 1,500. Swala bana kuuliza, utalipata tena mara nyingine wapi? Ndugu yangu, nataka nisungumuze na vijana wenzetu. Mimi ni kijana. Aonyeshe kwamba kama sijashiriki maandamano mimi ni mnyonge. Aonyeshe kwamba nikienda kinyume na kiongozi, aonyeshe kwamba mimi ni mnyonge ama nitakufa, siwezi kufa. Vijana, TVET zipo, zimejengwa na serikali ya ugatuzi na zingine pia zimemaraishwa na baadhi ya pesa ya CDF. Hizo ni TVET, zile technical college ambayo unaweza somea vitu ya mikono, plumbing, mambo ya ujenzi, plastering, wiring na mambo ya
kupaka rangi. Lakini vijana wenzetu, kwa nini sisi Wajaluo, kwa nini sisi Waluya ndio tuko goons for hire? Kwa sababu Kikuyu anajua nini anatafuta. Kikuyu anajua utamu ya serikali. Na akisema hii ni mbaya, anajua. Kisii anajua utamu ya serikali, na anajua wakati nikisema hii ni mbaya, ni mbaya. Kwa sababu walilimishwa na Nyachai the late. Jamii ya Somalia pia wamekuja kwa kazi, washajua serikali ni tamu. Kwa nini Wajaluo ambao wao ndio walikuwa wakati wa uhuru wa serikali wanamangamanga, wao ndio bei ya rais Nairobi, kukua haya waende protect mali ya Mkikuyu, kisha anasema kwamba Mkikuyu tutamdhibu. Utamdhibu Mkikuyu na nini? Wewe uko na matako yako bure. Utamdhibu na nini? Hauna lolote ndugu yangu. Hauna lolote. Hauna. Utamdhibu Mkikuyu na nini? Hauna lolote. Wewe ni kachara, wewe ni maskini, utamdhibu na nini? We must to change our thinking. We are young men from Luo Nyanza. Tuanze kubadilika. Ndugu zangu, tutauliwa wengi. Sikudanganyi. Kama ule kijana alishikwa, hakapigwa kweli kweli. No matter ya halaiki ya watu. Kisha nani anaenda kumtibu? Hautaona gavana wa Nairobi hautaona. I swear. Tusikuwe wapumbafu sana kama vijana, kama jamii. Revolution huwa inakula wanawe. Tujichunge sana Muluya, tusiprotect mtu ambayo haja yake ni kuiba jiji kuu la Nairobi. Wewe kijana anataka kubaki mfukara ili yeye mwenyewe azidi kutajirika. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara yako kwanza, na kuomba nipe support ya kusubscribe, like, comment, share, turn on notification bell. Enda pale katika kwenye Google search Mjukuu wa Bunduki, subscribe. Ndugu yangu, mimi nasema I came to realize and I came to learn many things about politics. Na nikakuja nikajifunza kwa baadhi ya jamii tofauti. Nikajifunza kwa jamii ya Somalia, nikajifunza kwa jamii ya Mkikuyu, nikajifunza kwa jamii ya Kisii. Hizo ni jamii tatu ambayo wanajua umuhimu ya siasa ya taifa la Kenya. But Luos hawajui kwa nini siasa ililetwa. Na hawajui kwa nini inaitwa serikali. Wao wanajua tu serikali. Hawajui kwa nini inaitwa serikali. Usipojua hiyo serikali jinsi Mkisia alijua through Nyachai, bado utahangaika Mjaluo. Muluya usipojua serikali ambayo anatembea na jua, anataka kuwafunua nyinyi macho yenu Waluya, na bado mnawapinga, mtazidi kuhangaika Kenya. We must to change our politics. We as Western region. Tusipo huyu Msomalia huyu tu. Huyu ambaye amesaidiwa na Aden Duale. Huyu ambaye amesaidiwa na the late Senator ya Mandera, Yusuf Haji, na akasaidiwa tena na Nurdin Haji, mwana wa Haji. Kuna kitu ambacho tunachezewa Wajaluo. Kuna mtu anatudanganya. Wajaluo kuna mtu anatudanganya. Muluya kuna watu wanatudanganya. Tuamuke. Muluya na Mjaluo tuamuke. Tusipoamuka kuna watu wanatudanganya. Wananona, wanakuwa tajiri ya kupendukia. Vijana na wamama kutoka Luya na Luo Nyanza wanazidi kuwa maskini, fukara, oeai. Tubadilike. Tunadanganywa. Muluya, unadanganywa. Fuata kiongozi wenu na tembea. Mjaluo, anza kupiga siasa na akili mbili. Anza kufikiria. Mkisii ni jamii kidogo lakini mtajiri hapa Kenya. Tafakari ya babu wewe Mjaluo. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Niko hapa kuwafundisha ukweli ya mambo.